Sana TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ndugu zangu watukufu, tupo katika kujifunza Qur'ani kupitia channel yetu hii ya Sana TV. Leo tena tupo katika kuangalia maratibul ghunna. Tuangalie ni sehemu ngapi zinatakiwa zisome kwa ghunna katika Qur'an. Sehemu ngapi zinatakiwa zisome kwa ghunna katika Qur'an. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kuelekezana hukumu ya mimu ya sakna ndani ya Qur'ani ina hukumu ngapi, ya mimu sakna ina hukumu ngapi. Kwa hiyo leo tunaangalia maratibul ghunna. Bismillahirrahmanirrahim. Maratibul ghunna. Maratibul ghunna thalathatu. Maratibu lughunna thalathatu. Ya kwanza al-mushaddad. Al-mushaddad wa huwa aqwa. Wa huwa aqwa nahu inna amma. Hii ni katika mpangilio wa kwanza wa kusoma kwa ghunna katika Qur'ani. Katika sehemu hizi utakapoona nuni yenye shadda, mimu yenye shadda, basi fal ghunna tu lazima tu lahuma. Ghunna ni lazima katika herufi mbili hizo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tuliyoigundua katika maratibul ghunna ni al-mushaddadu. Al-mushaddad bimaana sehemu zilizokuwa na shadda katika herufi mbili hizi. Herufi mbili hizi ambayo ni nuni na mimu zenye shadda. Lakini katika sehemu ya pili ni al-mudgham. Al-mudgham sehemu ya kuingiza. Nahu fano mai yaqul. Man yakul, hapa kuna hukumu ya idighamu bighunna. Man yakul, hii sehemu inatakiwa isome kwa ghunna. Na katika sehemu ingine ambayo inapatikana maratibul ghunna ni sehemu ya tatu ambayo ni ikhfa. Yansurukum. Hii hapa pana hukumu ambayo ni ikhfa. Ikhfa al-haqiqi yansurukum. Hapa panatakiwa pasome kwa ghunna. Kwa maana katika mifano itakayokuja ambayo ya usomaji kama huu inatakiwa isomwe kwa ghunna. Faman yatikum bi. Sehemu kama hii pia natakiwa isomwe kwa ghunna. Bimaana ya ikhfa'u shafawi. Ikhfa'u shafawi, mimu sakina mbele yake be. Kwa hiyo sehemu kama hiyo natakiwa isomwe kwa ghunna. Kwa hiyo hizi maratibul ghunna
ndizo ambazo tumekumbushana leo katika sehemu zinatakiwa zisome kwa ghuna ndani ya Qur'an, ni katika ni sehemu tatu tu, ambayo ni al-mushaddad, nayo mfano wake ni kusema inna au amma. Na hii al-mushaddad wa huwa aqwa, nayo ndio yenye nguvu zaidi katika zile maratibu al-ghuna zilizobakia mbili. Al-mushaddad katika nuni yenye shadda na mimu yenye shadda, katika usomaji wa Qur'ani sehemu hizo ndio aqwa, zina nguvu zaidi kuliko sehemu mbili zilizobaki. Na sehemu ya pili ni al-mudgham, katika kuingiza mfano wa hukumu ya idgham, nuni sakina mbele yake yao. Kwa hiyo mayakul mtakiwa pia isome kwa ghunna. Lakini pia katika sehemu ya tatu yansurukum, katika ikhfa'u al-makhfiyu. Al-makhfiyu bimaana ni kuingiza nuni sakina mbele yake herufi ya ikhfa'u. Kwa hiyo utaikuta hapo lazima uisome kwa ghunna. Na faman yatikum bima'in ma'in, na vile vile katika sehemu kama hiyo wadake usome kwa ghunna. Kwa hizi ni katika maratibu al-ghunna. Kwa al-muhimu, ndugu yangu, inatakiwa ujue katika usomaji wa Qur'ani maratibu al-ghunna ziko thalathatun. Maratibu al-ghunna thalathatun. Sehemu au mipangilio ya ghunna ipo katika sehemu tatu. Kwanza al-mushaddad, pili al-mudgham, lakini tatu al-makhfiyu ambayo ni ihfa'u. Kwa sehemu kama hizo zinatakiwa zisomwe kwa ghunna. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.